Mnakuwaje ndugu zangu wa YouTube? Ni Elifaz tena kwa mara nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao katujali ili tuweze kukutana katika jamii yetu ya YouTube na kuweza kushare mambo tofauti tofauti. Bwana, leo nina furaha kubwa sana, yani najua kuna ndugu zangu hapo wamekuwa wakiniomba bwana tuleteni bwana tutorial za kufundisha piano bwana, na sisi tunataka kujifunza piano. Sema kwa bahati mbaya najua. Nikasema kwa mfano kwa sasa hivi sina piano, sema nina ndugu yangu ambayo namkubali sana kupiga piano. Ndio hata mimi nikitaka ujuzi wa piano ndio namfuatafuata. Unajua kuna video nyingine nilifanya naye ambayo ni anapiga acoustic, ambayo jinsi ya kupiga, kama unajua kuiona video nitaweka kwenye link jinsi ya kupiga na mpigaji mwingine. Ndio alinisaidia, nikasema kwamba anapiga keyboard, nitakuja na video nyingine ambayo atakuwa anafundisha. Kwa siku ya leo atakuwa na anawasaidieni kwa wale ambao wanataka kujifunza kupiga piano na kwanza kujifunza kuanza mambo tofauti tofauti, na ka anafungua channel yake ambayo atakuwa analeteni masomo tofauti tofauti ambao nitaweka link yake kwenye chini hapo kwenye comment section. Itabidi ifungue ili uanze kumfuatilia, usubscribe kwenye katika channel yake ili uanze kujifunza mambo ya piano kama unataka kujianza, na mtu anaoanza itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo bila kuchukua muda wenu, ajitambulisha mwenyewe hapa na nipelekeni kwenye tutorial na vitu ambavyo kaviandaa kwa ajili ya kufundisheni. Ndugu zangu na wasalimia, naitwa Colix Moses, ndo sediani ya piano. Kama ndo tulakuwa ya kwanza kujifunza piano, sasa tuende pamoja. Okay, tuanze tuni ndugu zangu. Sasa kama tumeongea, tunapiga nyimbo katika key ya C. Sasa kwa kujifunza vizuri piano, unabidi kwanza ujue kitu kinaitwa major scale. Na major scale inaanza wapi? Inaanzia ni hapa kwenye C. Unaona C ni ili tutambue na tuelewe C ni ipi. Unaona hivi hizi ni keys, hizi nyeusi mbili. Hii ya kwanza ukishuka chini, siku zote unatazama kwa hizi nyeusi mbili. Ukishuka chini ndio C iko hapa. Yaona ukinafuta fa major scale inaitwa do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do. Lakini kwa kupiga vizuri na kupasha ulaze vidole vyako vizuri kama hivi. Yaani unaanza do re mi fa so so la ti do ti la so fa mi re do. Mkono huyu wa kushoto do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do. Mikono miwili napo naenda nafa do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do. Secret kamba iko hapa ni kwa vidole hivi. Hii vidole kwa mkono wa kulia, hii ni namba moja, hii itakuwa namba mbili, itakuwa namba tatu, namba nne, namba tano. Unapasha kujua katika muziki, unapasha kujua namba. Ukijua namba vitakuwa virahisi sana, kama wajui kusema do re mi fa sol la ti do, unapasha ujue namba. Yaani one nisema hii namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano. Tunaenda 1 2 3. Unaona? Hii mtoto tunaanza tena na moja tena, 1 2 3 4 5 tunamaliza. Kwa kushuka tunashuka 1 2 5 4 3 2 1. Tunaenda 3 2 1. Yeah. Nimesema major scale ndio msingi wa muziki. Muziki wote ukipiga gitaa, ukipiga piano, saxophone, kila instrument yote ukipiga major unapaswa ujue kupiga major scale. Unaona kuna ma scale nyingi, lakini major scale ni unajua. Unapaswa kujua kupiga vidole mikono yote miwili. Sasa hii itakuchukua kama vile wiki moja ama siku mbili, siku tatu, kwani itatokeana na gisu mwenyewe tunatumika. Sasa katika hii ma scale nimesema kama hii ni moja, hii ni mbili, 2 3 4 5 6 7. Hapo tutaona tena 1 1. Sasa hii moja ina kode yake. Kama gisi kuna nyimbo hapo ni ambapo nimeanza kupiga mwanzo wa kipindi, mwanzo ya tutorial hii, inaitwa Wemeka. Hii Wemeka tunapiga katika scale ya C, kwa katika key ya C tunaishika hivi.
mkono wa kushoto, mkono wa kushoto unashika tuzi mbili tu hivi. Unashika C pamoja na G. Yaani hii ni mafunzo kwa watu ambao wanaanza kupiga piano. Na nakuahidia katika wiki moja, wiki tu moja tu utakusha jua kupiga hii nyimbo hii. Kwa mkono wa kushoto tunabana hivi. Ni C na hii yenyewe ni C. Ni C hapo mwanzo, maana ndio nyumbani hapa. Hapa ndio nyumbani. Ndio tena nyumbani ndio moja hii. Hapo unaruka hii unakuja hapa kwa hii. Vidole ndio hivi, una vidole vitatu. Hapo unakuja tena kwa G. Yaani ni hivi. Indo 1, tukisema 1. Akisha tunatoka kwa 1, tunaenda ku 4. 4 ni vile vile. Sasa kizuri sasa cha hii nyimbo, kila kitu kinafanana. Ukiona 1 inafanana na 4. Unaona binafanana. Akisha inafanana tena na 5. Manake shape ya utashika nani makii zako zinafanana, hazina tofauti. Akisha hii nayo ni 6. Yaani tunaanza kwa mtu ambaye kingana jifunza kupiga piano. Tunaanza make kama mimi nilikuwa naimba, nilikuwa napiga mwanzo napiga We make miracle work from this people, light in the darkness, my God, that is who you are. 4, 5, 4. 4, 1. In 1. 5. Yani, wewe mwenyewe unaona kama sibadilishi shape hata moja, unaona? Ni vile vile tu. Yani hii inaonyesha mtu ambaye kingaa anaanza kujifunza piano. Tunaifaa kirahisi kila ila mtu wote ajifunze na elewe jinsi nyimbo hizi zinapigwa. Ndio hivyo. Ndio kizoe ndio unaanza tafuta utamu wako mwenyewe. Utamu wako sijageuza tu kwa kitu kimoja, lakini unasikia utamu unaanza kubadilika. Sasa ndugu zangu, niwaambia kupiga nyimbo, kujifunza piano ni vitu virahisi sana, kinataka muda. Kila siku pitia kwenye channel yetu ya YouTube ya Elfaz, unaftazama nyimbo kama na hii na makode kama na hizi, na zingine zitakuja nyingi sana, masomo mbalimbali zitakuja mbalimbali sana. Fai kila siku anza kwa major scale, vidole vyako vizoe vizuri sana, vikuwe vyepesi. Najua kwa wiki moja tu, bila kudanganya ama kusema nini, utakusha jua kupiga nyimbo kama na hizi. Sawa. Kwa ndugu zangu ni tunashukuru, ndio hivyo kama ulivyoona, basi fanya hivyo. Kama uja subscribe, fanya subscribe kwenye channel yangu na bonyeza kwenye alama ya kengele, ili kila tukiweka video iweze kujulisha. Vile vile usisahau kwenda kwenye YouTube yake na usubscribe kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ya piano ambayo tutakuwa nawaleteni katika wale ambao wanaanza kujifunza na wale ambao wako katika level ya katikati, hata wale ambao wako juu. Siku zote kuna vitu vya kujifunza kutoka kwa mpigaji mwingine. Kwa hiyo mimi nikuchukua muda na shukuru sana. Like video na tutaonana kwa video nyingine ijayo. Asanteni. Ciao.